Daddy hafukuzi. Kama mapenzi ndo haya, moyo wangu na uchukua, haina maana kupendana hizi zama. Naitwa Izagi ITZ, mwanamuziki wa Bongo Flava. Ni kweli nilikuwa Konde Gang, ila kwa vile hivi sasa ninavyokuambia sipo Konde Gang kwa sababu za kimsingi kabisa. Nilizoona mimi na maamuzi niliyochukua kuondoka Konde Gang nilikuwa sahihi. Harmonize nipo nyuma yake miaka mitatu tangu ipo WCB. Na akaniahidi, moja vitu alivyoniahidi ni kunisaidia mimi kimziki, kunitoa kama alivyosaidiwa. Sasa kinachonyuma zaidi, msanii mpya Ibra kamtambulisha pasipo mimi kunitambulisha. Harmonize tangu ipo WCB, nakumbuka tulishakutana naye studio moja hivi, siwezi kuitaja jina. Tukafanya mazungumzo pale, akapenda talenti yangu, akanichukua akasema bana, mimi na mpango huu na huu na huu na huu na huu. Sasa nataka nikusaidie. Nikakubali kwa sababu yeye msanii mkubwa, brandi kubwa. Nimekuwa naye kwa miaka mitatu kama nilivyoeleza awali. Sasa hivi nafasi anapewa Ibra na sio mimi. Afu mimi nikiangalia umri wangu mpaka sasa miaka 20. Ina maana sasa nahitaji nifanye vitu vinavyoendana na umri, kwa sababu wazazi, ndugu wote wanasubiria maajabu yangu. Kila siku nawapa ripoti zangu, ila njaa inazidi. Sasa nimeona bora na mimi nibangaize, nifanye mziki wangu na mimi nibangaize, kwa sababu najiamini, naandika, naimba. Sasa mimi nitaendelea kutumikia watu. Taanza kuposti picha nilizokuwa na Harmonize studio location. Mimi ni mwandishi, naandika nyimbo na nimechora nyimbo nyingi sana, na pia hata nyimbo za Ibra nimehusika kwa 75%. Sawa, nitakubali, nimehusika na zingine kazi zinazokuja kwake. Sasa mimi naona mimi nachoreshwa mkeka tu, nakula mkeka pale, storewi. Kwa hiyo nikaona haina maana, itabidi nifanye na mimi maisha yangu, kwa sababu mimi na familia. Cha kwanza kabisa, Harmonize anakuupuka. Anakuupukaje? Mimi ndio msanii niliandaliwa kwa muda mrefu. Ibra juzi juzi. Sasa Ibra na Harmonize wana udugu. Sasa yeye analeta kazi kwenye udugu. Hiyo itamfelisha. Mimi mashabiki zangu wategemee nyimbo kali. Oh, Mungu amenipa uwezo wa kujua nyimbo nzuri na hit song. Kwa nitakuwa nachanganya hit song na nyimbo nzuri.